Kijana huyu amevumbua mengi katika sekta ya kawi ya umeme tangu mwaka 2009. Take advantage of any shake on the bed. So the small... Sasa ametengeza kitanda cha kutoa nguvu za umeme za kuwezesha kuchaji simu mbili za rukono na kuwasha taa nyumbani na kuchaji kompyuta bebe. Lakini kitanda hicho hakiwezi kufanya kazi hiyo mpaka kichajiwe pia. Na huko kuchaji kinahitaji shughuli. Na kulingana na mvumbuzi Samuel Karumbo, shughuli hiyo ni iwe ni ya ngono. Kuna sababu sasa za kufurahia because wakati wanafanya ngono wanaweza kuwa wana charge mobile phones ama simu zao za rununu chini ya kitanda. Wakati wa shughuli hiyo ndipo kitanda kinazalisha kawi. Mradi huu unaenda kusaidia watu ambao hawana stima. Na inaarifiwa kiwango cha umeme kinachozalishwa kinategemea uzito wa shughuli.